Asante sana, Your Excellency, President of the Republic of Kenya, and your deputy, our Speaker of the National Assembly, our ministers and our clergies, na wananchi wetu wa Bungoma, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie hewani kule nyuma, hewani, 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 hewani. Jambo la kwanza, rais na kanisa, nataka kuwaomba msamaha kidogo kwa niaba ya hawa wajumbe wote. Hii ni hafla ya kitaifa. Nimeona ndugu yangu Salasya ameamka akapiga kelele hapa, ningependa mumsamehe kwa sababu yeye ni rafiki ya Wajakoya na unajua tu ile vitu wanakulanga. Sasa mumsamehe, msikue na matatizo na yeye. Kwa function kama hii ya rais, ukiwa mheshimiwa unakaa unatulia, you use your brains, you don't use your voice. Jambo ya pili, mheshimiwa rais, I want to be very clear that Kenya as a country, we are privileged to have a president and his deputy who understands the problem that each and every corner of this country go through. Our president understands the state of affairs of our roads in Bungoma. He engaged our people before he was elected through our economic forum. He signed an economic charter.